mtendaji wa kijiji unahitajika majukwa kuu mtendaji wa chama taifa kalinda haya toshi wakati tunajadiliana bungeni uliona kwamba utupe heshima wanamaku uzinduzi wa kimkoa ambao leo unafanyika ambao ulipata ufanyike wiki iliyopita baada ya kutokea tatizo kaustisha leo umetokea umetupa heshima sana lakini haikutosha ukaniuliza Magu tufanyie wapi nikakwambia kwamba Magu tufanyie kata ya Shishani kijiji cha Isolo ukakubali Mungu akubariki sana ndugu zangu wana Isolo tumepewa heshima hii na serikali Rais Samia Suluhu akamruhusu Dr. Karemani kuja kuzindulia hapa umeme ambao utakuja hapa utakuja kuinua uchumi utakuja kuongeza huduma watu watajenga viwanda vya kukoboa mpunga viwanda vya kusaga lakini pia viwanda vya kuchomelea na saluni na biashara mbalimbali zitakuwa katika kijiji hiki cha Isolo. Awali ya yote nipende kukaribisha sana mheshimiwa katika eneo hili ndani ya wilaya yetu ya Magu. Ni miongoni mwa vijiji 82 katika wilaya hii. Na tunakushukuru kwa heshima uliotupa kama walivyotangulia wenzangu kufanya uzinduzi huu kimkoa siku ya leo ndani ya kijiji hiki. Wananchi hili sio jambo dogo. Mkoa wa Mwanza una wilaya 7. Angeza kuamua kwenda Ukerewe au Buchosa huko lakini amekuja kwetu. Naomba tumpigie makofi sana ya nguvu. Kwa maeneo yetu. Tuhakishe kwamba havichukuliwi wala haviharibiwi. Kuna watu wengine wanaweza kaona vile vyuma, vikombe vile, mawaya wakaanza kujichukulia. Tuvilinde sisi wenyewe ili tusihujumu miradi inaendelea. Lakini wapo wakandarasi tuweze kuwa na kasi. Tunazo kero katika maeneo ya miradi iliyopita hayajakamilishwa. Kwa hiyo katika maeneo ambayo yanaanza tuombe wasana wakandarasi mnapoanza kazi mkamilishe kabla ya kwenda katika eneo lingine. Sasa kazi ni kwenu. Hakikisheni mradi huu mnautunza. Kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Waziri, naomba nikukaribishe wewe binafsi uweze kuzungumza na sisi na mwisho utuzindulie sasa kazi ambayo iko hapa. Mheshimiwa Waziri, karibu. Mheshimiwa Rais ameelekeza. Tumebakiza vijiji vichache sana kuvipelekea umeme. Ameelekeza vijiji vyote vipate umeme. Na sisi tumejipanga kama serikali, kama wasaidizi wake, kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu ili umeme uwafikie Watanzania katika vijiji vyote kufikia mwezi wa 12 mwakani. Kwa hiyo mwakani mwezi wa 12 hakuna kijiji ambacho kitakuwa hakijafikiwa na umeme. Sasa kama kuna wananchi ambako umeme umefika wamelipia hawajaunganishwa umeme, waunganishwe umeme mara moja. Lakini nimeambiwa kule Shishani tumepeleka umeme Shishani, hata Nyasato nilikwenda kuacha umeme mwenyewe, na kwenyewe kuna wananchi hawajaunganishwa umeme. Hata kule Mahaha natoa siku 30 wao wameshaunganishwa umeme. Niendelee ni tumekuja hapa kuleta umeme wa vijiji wa vijijini. Na ninapenda niseme tu hapa umeme haujafika lakini utafika kama ambavyo maeneo mengine ulifika. Wale wengine wa majirani hapo wanaendelea kulipia. Kwa hiyo hapa hazijaletwa nguzo 20 na haziishi 20. Wananchi wote mtapata umeme.
Na ndio maana nimetoa ufafanuzi na mtambulisha hapa mkurugenzi wa REA. Sasa wewe REA simamia kijiji kizima hiki na vitongoji vyake saba vinakwenda kupata umeme, si nguzo 20. Sasa wewe. Kwa hiyo hilo nakuwa namaliza moja kwa moja. Kwa mheshimiwa diwani sio nguzo 10 wala 20. Lakini msipolipia wakaishia hawa wa kwanza, basi watabaki hao hao. Kwa hiyo kazi kwetu, mnapolipia ndio nguzo zinakuja. Mkiwa wengi zinaendelea kuja nyingi. Lakini msimamizi huyu hapa. Ulale, ulale chiza chiza. Naona mgeni rasmi anaenda kwa wacha kwa sababu wewe hapa chochote kwa mabigi bigi bigi jamani. Ah, naona hapo. Ana pole. Kwa hiyo kwa mimi.